Penzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika kipindi cha Pambazuko, anza siku na Mungu. Neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe tunapoenda kukamilisha wiki hii. Basi tumsihi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Basi kwa unyenyekevu kabisa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Asante kwa kuwa neema yako Mungu iko pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mafundisho ya juma zima. Asante kwa ajili ya maombi ya juma zima. Tunaamini ya kwamba Mungu wewe umesikia na unatenda. Tusaidie siku ya leo tunapoenda sasa kwa tafakari maneno ya uzima. Neema yako iwe pamoja nasi. Siku zote Mungu tumejifunza kwa juu ya kuishi maisha ya ushindi. Tunaomba tuishi maisha ya ushindi. Kama kuonewa tumeonewa vya kutosha. Sasa Mungu tunajikabidhi mikononi mwako. Tusaidie sasa kwa tafakari maneno haya. Ukiendelea kunitumia mimi mtumishi wako kunena na watoto wako hawa. Neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi sote kwa utukufu wa jina lako. Amen. Karibu tena ikiwa leo ni siku ya Ijumaa katika matafakari ya neno la Mungu. Katika kipindi hiki cha Pambazuko, anza siku na Mungu. Tunaendelea na somo letu kuishi maisha ya ushindi. Sehemu ya leo, ili uweze kuishi maisha ya ushindi, kuna jambo hili lazima liwe kwako. Jambo lenyewe ni kwamba ruhusu amani itawale moyoni mwako. Ili uishi maisha ya ushindi, ni lazima mpendwa, uruhusu amani itawale moyoni mwako. Amani itawale kwenye familia yako. Amani itawale kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wameishi maisha yasiyo na amani. Kuna wakati watu wako kwenye ndoa, baba na mama, lakini hawaishi kwa amani. Yamkini kuna wakati hata ndani ya nyumba yao wamegawana hata vyumba vya kulala. Pendwa, familia namna hiyo hatuwezi kuishi maisha ya baraka. Hatuwezi kuishi maisha ya amani. Ni lazima turuhusu amani itawale kwenye maisha yetu. Hata kwenye taifa, ili uone taifa linazalisha, ni lazima amani iwepo kwenye taifa. Hata kwenye familia, kwenye ukoo, ruhusu amani itawale. Ndipo ambapo tutaona matunda, ndipo ambapo tutaona baraka, ndipo ambapo tutaona neema na kuinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amani ndio inaleta maendeleo kwenye familia. Kiwango cha amani ndicho ambacho kinaleta manufaa kwenye taifa. Kiwango cha amani ndicho ambacho kinaleta nuru kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka nikwambie, ili tuishi maisha ya amani, ni lazima maisha ya ushindi, ni lazima turuhusu amani itawale siku zote kwenye maisha yetu. Kazini kwako, ruhusu amani. Hata kama vita ni kubwa, usitengeneze vita na watu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Yani hakuna utakatifu bila amani. Ni lazima uitafute amani. Pendwa mtazamaji, ninakusihi sana wewe mama ambao unaishi kwenye ndoa hiyo ambao mnagombana kila siku. Wewe baba ambaye wakati mwingine mpaka maendeleo nyumba imeishia kwenye rinta kwa sababu amani haipo. Inawezekana uchumi uko vizuri, lakini amani haipo. Amani haizalishi. Ukikosa amani hakuna mazao yanaonekana mahali hapo. Na ndio maana nataka nikwambie, ili tuishi maisha ya baraka, ni lazima turuhusu amani. Ukisoma Biblia katika Isaya sura 38 mstari wa 17. Isaya 38 mstari wa 17 unasema maneno haya: tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Anasema tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Amani inaleta nuru kwenye maisha. Amani ndio chanzo cha mafanikio mpendwa. Na nataka nikwambie, tunapozungumza juu ya amani, amani ni ustawi katika mazingira ya kimwili, nafsi na kiroho. Unapokuwa na ustawi katika mazingira ya kimwili, katika mazingira ya nafsi, katika mazingira ya kiroho, ndipo baraka za Mungu zinamiminika.
Wakati mwingine watu wameondoa amani, wamejikuta wanaambukizwa magonjwa, wanapata magonjwa, wanapata presha, wanapata kisukari. Kwa nini? Kwa sababu wamejaa uchungu mioyoni mwao. Leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, ruhusu amani. Ondoa uchungu moyoni mwako. Ondoa uchungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nao. Nguvu ya Mungu iwe pamoja nao. Utukufu wa Mungu iwe pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ni kutokuwa na machafuko, kutokuwa na vita. Napokuambia vita sio kwa ajili ya taifa na taifa, au mtu na mtu, au koo na koo. Kuna wakati mwingine mtu mwenyewe ndani yako kunakuwa na vita. Wewe mwenyewe moyoni mwako kunakuwa na vita. Kwenye nafsi yako kunakuwa na vita. Ndani yako kuna machafuko. Kwa hiyo usiruhusu haya machafuko ndani yako. Ruhusu neema, amani ya Kristo itawale ndani yako. Uwezo wa kiungu uwepo ndani yako. Nataka nikwambie, mahali penye amani ndipo ambapo mazao yanapatikana. Mahali penye amani ndipo ambapo uzalishaji unakuwa. Lakini mahali palipokosa amani, nataka nikwambie, hata ndege hawazunguki maeneo hayo. Nataka nikwambie, amani ni kila kitu. Ninakusii wewe mpendwa, ambayo wakati mwingine moyoni mwako kumekosekanika amani, leo hii tumuite mfalme wa amani. Leo hii tumuite Bwana wa amani. Arejeshe amani kwenye maisha yako. Arejeshe amani kwenye familia yako. Arejeshe amani mahali pa kazi. Arejeshe amani shambani. Kila eneo kwako iwe na amani katika jina la Yesu. Kuna wakati hata uchumba unakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya amani inakosekanika. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu ambao yamkini wamesababisha ukakosa amani. Kuna vitu ambavyo vinasababisha ukakosa amani. Vitu hivyo wakati mwingine yamkini ni marafiki. Kuna wakati marafiki na wanatutoa kwenye kusudi la Mungu. Wanaweza wakakutoa kwenye kusudi la Mungu, wakakuzalishia mgogoro ndani yako, ukajikuta huna amani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukisoma ile Zaburi ya 49, Zaburi ya 49 na mstari ule Zaburi ya 41 na mstari wa 9. Zaburi ya 41 mstari wa 9 una maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotaka kukwambia ni juu ya amani. Zaburi ya 41 mstari wa 9 unasema maneno. Anasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Kuna wakati kuna mambo uliwaelezea marafiki zako, ukaona ndio wasiri wako. Anasema, msiri wangu niliyemweleza mambo yangu, aliyekula chakula changu, niliyekuwa namweka wazi mambo yangu, lakini mwisho ameniinulia kisigino. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka nikwambie, kuna vitu usiruhusu kila mtu ajue maisha yako. Kinachotakiwa hata ukipita kwenye changamoto, wa kujua mambo yako awe ni Mungu, sio rafiki. Marafiki wa dunia wanayo mwisho, lakini yuko Mungu ambaye hana mwisho. Marafiki wa dunia watakunena mabaya, watakuondolea amani, lakini nataka nikwambie, yuko mfalme wa amani ambaye nyakati zote hawezi kukuondolea amani. Atakurejeshea amani, atakurejeshea furaha, atakurejeshea upendo. Na ndio maana nataka nikwambie, ruhusu amani moyoni mwako. Ruhusu amani kwenye familia yako. Nataka niseme hata taifa ni lazima turuhusu amani kwenye taifa letu. Turuhusu amani kazini, kila eneo, ili tuzione baraka. Tujaliane. Nataka nikwambie, ukiwa na amani utaona mwingine ni wa thamani. Lakini ukiona amani haipo, kila mtu ndani yako analeta vurugu. Kila mtu ndani yako utamwona mtu asiyefaa. Na leo nataka nikwambie, ruhusu amani moyoni mwako ili uwe na uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka niombe kwa ajili yako. Na leo nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Nataka niombe kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Na mahali popote pale ulipo, kama ulikuwa unafanya shughuli nyingine, unaweza ukasitisha hiyo shughuli kwa dakika hizi ili niombe kwa ajili yako. Niombe kwa ajili yako wewe mama. Niombe kwa ajili ya ndoa yako wewe kijana. Nataka niombe kwa ajili ya mchumba wako. Nataka niombe kwa ajili ya kazi yako. Kila eneo tutaomba. Na sasa nataka tuombe kwanza kwa ajili ya wagonjwa na wamama wajawazito.
Tuombe kwa ajili ya wagonjwa na wamama wajawazito. Nataka niombe na wewe mama. Hebu shika tumbo lako ambao unatarajia kupokea mtoto. Shika hilo tumbo lako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninamweka mwanamke huyu mikononi mwako, ambayo Mungu umempa nafasi ya uzao. Umempa uzao. Ni mjamzito huyu. Baba wa rehema, ninakusihi. Kuna wakati anateswa na magonjwa. Kuna wakati anateswa na pressure. Kuna wakati anateswa na kifafa cha mimba. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa hiyo roho ya kifafa cha mimba. Ninakataa hiyo roho ya pressure. Kuna wakati ametegewa mitego azae mapooza. Kama Mungu uishivyo, ulisema hakutakuwepo na mapooza wala kuharibika kwa mimba wala utasa. Ndivyo ambavyo Mungu, ninakataa hiyo roho ya mapooza. Ninakataa hiyo roho ya kupooza. Ninakataa hiyo roho ya kuharibika kwa mimba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Baba wa rehema, nenda ukaponye maisha yake. Nenda ukatibu maisha yake. Nenda ponye Bwana mtoto aliyeko katika tumbo lake katika jina la Yesu. Enyi mizimu mnayokunywa damu ya mwanamke huyu, ninawanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Enyi roho ya familia, madhabahu ya kuzimu inayokubali kula watoto wa mwanamke huyu, katika jina la Yesu, leo hii ninawafeta kuzimu. Ninabomoa, ninavunja ngome za kuzimu. Ninavunja ngome za wachawi. Ninavunja ngome za waganga katika jina la Yesu. Jina lake lilipotajwa kuzimu, ninamuita kwa jina lake, akarudi kwenye madhabahu ya Bwana. Akarudi kwenye madhabahu ya Bwana. Akarudi nyuani mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Achilia neema Bwana, mpe kufurahi na watoto wake Jehova. Mungu achilia uzima. Mungu achilia uzima, mpe kupokea. Anayeingia sasa hivi theater, ninakataa hiyo roho ambayo ni kinyume na mapenzi kwako. Anayeingia leba, Mungu mtakatifu, mpe kushangilia uzao wake. Mpe kupokea huyo mtoto mara hii. Mpe kufurahia huyo mtoto mara hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Bwana mtakatifu, onekana kwake. Mungu achilie neema, achilia uzima ndani yake. Achilia uzao wa baraka, ili neema yako ikawa pamoja naye. Mungu mtakatifu, asante. Niombe na wewe ambaye ni mgonjwa, yamkini unasumbuliwa na mwili mzima. Hebu shika eneo ambalo unaona lina maumivu, na kama ni mwili mzima, weka mkono wako kifuani. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako, ili neema ya Mungu iwe pamoja nao, uzima uwe pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea watoto wako huu ambao ni wagonjwa. Bwana, ninawaleta katika kiti chako cha enzi. Ninasi neema ya uzima. Ninasi nguvu ya uponyaji ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Kila magonjwa, yamkini ni mapepo, kila majini, kila laana, katika jina la Yesu, moto ukashuka kwenye kitanda alicholala mtoto wako huyo. Bwana, ukamuinue tena Jehova. Mshike mkono ainuke katika jina la Yesu. Enyi magonjwa, toweka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, toweka kwa jina la Yesu. Enyi laana, toweka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kuzimu, ninanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pita ndani yake mara hii. Achilia neema na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke yako ushindi, ni wewe peke yako uzima, ni wewe peke yako kimbilio. Ninaruhusu neema ya Bwana. Achilia neema yako ndani yake. Achilia uzima wako ndani yake katika jina la Yesu. Aliyeko katika hali ya kufani, Bwana, ninakataa roho ya mauti. Ninakataa roho ya mauti. Ninakataa roho ya mauti. Ninatangaza uzima ndani yake. Baba mtakatifu, wewe peke yako ndio nguvu ya ushindi huu. Wewe peke yako ndio uzima wetu. Wewe peke yako ndio kimbilio. Na ndio maana Mungu ninakuinua. Na ndio maana Mungu ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Bwana, wastahili kuinuliwa Mungu. Wastahili kutukuzwa Mungu. Wastahili kupokea sifa, heshima na utukufu. Muinue mama huyu. Muinue mtoto huyu ambaye mara hii anaenda kufanywa operation ya moyo. Ninakusia Bwana, muinue kwa jina la Yesu. Muinue kwa jina la Yesu. Ninakataa roho, ninakataa hiyo nguvu ya magonjwa. Ninavunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Baba mtakatifu, litukuzwe jina lako. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante kwa matendo yako makuu Mungu li hai. Ni wewe peke yako kimbilio letu. Asante kwa kuwa Mungu unatupenda. Nataka niombe sasa kwa wale ambao wamekosa amani kwenye familia zao, waliokosa amani kwenye ndoa zao, waliokosa amani hata kazini kwao. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watoto wako hawa
ambao hawana amani kwenye familia zao, hawana amani kazini kwao, hawana amani kila eneo, katika jina la Yesu ukarejeshe amani kwenye maisha yao, ukarejeshe furaha kwenye maisha yao. Mungu, rejesha amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Mahali palipokosekanika amani, nenda karejeshe amani katika jina la Yesu. Mungu, peke yako ndio ushindi wetu. Ninakataa kila mpango wa adui. Adui amewatenda kwa akili, amewafarakanisha, amechafua lugha zao. Katika jina la Yesu, Mungu, ninakusihi, rejesha amani kwenye maisha yao, rejesha amani kwenye kazi zao, rejesha amani kwenye ndoa zao, rejesha amani kila eneo. Kila eneo Mungu nikakuone, kila eneo watoto wako wakuone, Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Adui unayechafua lugha kwa watoto wa Mungu, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakufuta kwa jina la Yesu, ninakuondosha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia amani katikati ya maisha yao. Jehova, wewe peke yako ndio ushindi wetu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makuu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu mtakatifu, ninakusihi, ni nchi ambayo umetupa sisi watoto wako kuishi mahali hapa, lakini pia kufanya kazi na utumishi katika nchi hii. Baba wa rehema, Mungu, ninakusihi sana, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Mungu, achilia amani katika taifa hili. Mungu, nenda kaonekane kwa viongozi wa taifa hili, nenda kaonekane kwa rais na viongozi wengine wa taifa hili. Neema yako ikaonekane Jehova. Ninakusihi, achilia roho ya masamaha katikati ya maisha yao, achilia roho ya masamaha kwa kila mmoja mmoja. Ninakataa roho za visasi, ninakataa roho za visasi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Mungu, litazame taifa la Tanzania. Mungu, nyosha mkono juu ya taifa hili. Mungu, nyosha mkono wako wa kuume katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe, maana peke yako unaweza mambo yote. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa matendo yako makuu, Mungu wangu. Asante kwa kuwa Mungu unajibu. Mungu unaachilia neema. Ndivyo ambavyo ninaomba kwa ajili ya kanisa. Ninakusihi Bwana mtakatifu, achilia neema yako kwenye familia na kanisa. Uweza wako Mungu kaonekana. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninamwombea huyu ambaye anaenda kazini. Mungu kaonekane kazini kwake. Mungu, anapomaliza wiki hii, wiki inayoanza iwe ya baraka kwake. Neema yako ikaonekane kwake, uweza wako ukaonekane kwake, katika jina la Yesu. Uwe mpango wa mauti uliopangwa na adui, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho za ajali, ninakataa umwagaji wa damu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Asante Mungu kwa uaminifu wako, na Mungu uko pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba Mungu unajibu maombi yetu. Tunaamini ya kwamba wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka kwetu. Ninakusihi sana, ikawa ni nuru kwenye maisha yetu, ikawa ni baraka kwenye maisha yetu, ikawa ni ukuu kwenye maisha yetu, ikawa ni nguvu kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu neema yako iko pamoja nasi. Tukufu wako Mungu uko pamoja nasi, na matendo yako makuu Mungu yako pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa Mungu utaendelea kutenda kazi katikati ya maisha yetu. Asante kwa kuwa Mungu utaendelea kuwa kwetu nyakati zote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Penzi mtazamaji, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa pamoja kuanzia Jumatatu hata leo Ijumaa. Neema ya Mungu iko pamoja nasi. Ninakusihi sana, endelea kufuatilia vipindi hivi. Pambazuko, anza siku na Mungu. Neema iwe pamoja nao, uwezo wa Mungu uwe pamoja nao. Usiache kumpenda Mungu, usiache kuomba. Baraka ya Mungu iwe pamoja nao. Ninakuombea Mungu asikuache, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.